Familia moja katika eneo la Kariobangi South hapa jijini Nairobi imejipata katika njia panda kufuatia kutoweka kwa mpendwa wao zaidi ya mwezi mmoja sasa. Naam, Daniel Kabusho Kaniu alitekwa nyara na watu wasiojulikana mnamo Juni tarehe 18 katika klabu moja kwenye barabara ya Kenyatta eneo la Juja kwa njia ya tatanishi. Naam, Ben Kirui na taarifa hiyo kwa kina. Kwa muda wa zaidi ya mwezi moja sasa, Joyce Wanjiru amekuwa na masikitiko makubwa. Simu kila mara kwa maafisa wa upelelezi na marafiki zimekuwa ada anapoendelea kumtafuta mumewe Daniel Kabusho Kaniu aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana. Nilielezewa ameshikwa na rafiki yake na nikajifikisha pale. I thought nitampata the foreign day, maybe amepelekwa kotini, but unfortunately hakuna mtu alinipigia kama askari ama yeye mwenyewe akunipigia, na wakati alishikwa simu zake zilizimwa, so singemu access in any way. Picha za CCTV kutoka sehemu ya burudani kwenye barabara ya Kenyatta eneo la Juja zinaonyesha Daniel akichukuliwa kwa nguvu na wanaume waliovalia barakoa na kumlazimisha kuingia ndani ya gari jeusi. Kutokana na kanda ya CCTV ambayo umeitazama, hapa ndipo eneo ambalo Daniel Kabusho alitekwa nyara na kulazimishwa ndani la gari ambalo lilikuwa linasubiri, ambalo lilitoka kwa kasi kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi. Wahudumu katika eneo hili la burudani walitazama tu kwa hofu tukio hilo la kuogofya kwa takriban dakika mbili, wasijue la kufanya. Jamaa akaanza kupiga kelele, akipiga kiomba usaidizi. Watu nao walikuwa wameogopa, hata watu walikimbia wakakuja, lakini waliogopa, walishindwa ni nini, wanaulizana maana sasa hivi ile Kenya iko. Atachua alishikiwa nini? Magari mbili, watu mtu mmoja ndiye alimshika na wengine wakatokea watu wanne. Familia yake inasema ilipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Case mjini Juja, lakini hakuna habari yoyote ya polisi waliopokea kufikia sasa kumhusu Daniel Kabusho Kaniu. My worst fear ni akose kurudi, sababu sijui naanzia wapi na sijui naeleza watoto vipi na what happened to their father, sababu amekuwa akimuulizia baba yako wapi, baba alienda wapi, mbona hakuji. Kitendawili cha kutekwa nyara kwake kingali kuteguliwa ima ni kuhusu maandamano ya kupinga serikali au uhasama wa kibiashara au mapenzi au vinginevyo. Familia inachotaka ni kujua alikopelekwa mpendwa wao, jukumu ambalo limetikwa idara ya upelelezi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.